Habari za wakati huu hapa, ewe mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji, ni matumaini yangu umzima kabisa, buheri wa afya. Karibu sana kama ilivyo kwa kawaida, kama ilivyo ada, tuweze kupashana taarifa na habari juu ya yale yote ambayo kutokea hapa nchini lakini pia ulimwenguni kote kwa jumla. Kama ndio mara kwanza siku ya leo umekutana na video yetu, basi tafadhali hakikisha unaunga nasi kwa hatua hapa ili uweze kuhakikisha kupata taarifa zote zenye ukweli, uhakika na uhalisia 100%. Cha kufanya wewe, gusa maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia hakikisha unabonyeza na alama kengele itakayotokea baada ya kubonyeza subscribe. Kwa kufanya hivyo, basi utajipatia taarifa baada ya video yote mpya kupandishwa hapa. Kama unafahamu, kwa sasa ni kipindi cha usajili, mambo ni mengi, muda ni mchache. Kocha mkuu Mpya Simba Atua na Mashine mbili matata. Kocha Mpya Simba Atua na Mashine mbili matata. Moja kwa moja kabisa kwa kutazama gazeti la Champions kwa leo, ikiwa ni Jumamosi ya Juni 4 ya 2022, Champions inatuthibitishia kwamba Kocha Mpya Simba Atua na Mashine mbili matata. Ni visu hasa Wanyarwanda wapagawa wa haha. Championi leo natambia kwamba Kocha Mpya Simba Atua na Mashine mbili matata. Ni visu hasa Wanyarwanda wapagawa waha. Kama nafahamu, kocha mkuu aliyekuwa anatumikia klabu ya Simba Pablo Fonkamatini ameondoka siku kadhaa kama 4 zilizopita baada ya kuonekana kuwa na mwenendo usioridhisha kwa klabu na uongozi kwa ujumla, wakaona waachane naye. Sasa Simba iko chini ya kocha msaidizi Selemani Matola. Hivyo Simba kwa sasa wanatarajia kupokea kocha mpya. Championi natambia kocha mpya Simba Atua na Mashine mbili matata. Ni visu hasa Wanyarwanda wapagawa waha. Lakini Championi siku leo imetandikia pia Yanga ya wazidi kete Simba kwa striker wa mabao. Yanga wazidi kete Simba kwa striker wa mabao. Wamwekea mkwanja wa maana asaini Jangwani. Taarifa nyingine tunaandika kwamba watatu wanusurika panga usiku mnene Simba FC. Watatu wanusurika panga zito usiku mnene Simba SC. Kisa Simba winga Yanga atishiwa kurogwa. Kisa Simba winga Yanga atishiwa kuroga. Shilingi milioni 80 za bwali za shusha kiungo Simba SC. Kama unafahamu, kwa sasa bwale ya mda wote anza katangazwa akawa ameondoka ndani ya klabu ya Simba. Kuna tetesi ambazo zinamhusisha kujiunga na klabu ya Amazulu ya huko Afrika ya Kusini, na dau ni shilingi milioni 80. Hivyo Champion anambia shilingi milioni 80 za bwale za shusha kiungo mwingine ama kiungo mpya ndani ya Simba Sports. Saido ataja atakapocheza msimu ujao. Saido Ntibazongiza, kama unafahamu, amechana na klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Hivyo kwa sasa ni mchezaji huru, na Saido anatuambia kwamba atataja atakapocheza msimu ujao, msimu wa 2022-2023. Ndugu mtazamaji, maoni gani? Ni haya machache ambayo nilikuwa nimekuandalia wakati huo hapo, uweze kujua vipi ambavyo vinatokea hapa nchini lakini pia ulimwenguni kote kwa jumla. Kocha Mpya Simba Atua na Mashine mbili matata. Ni visu hasa Wanyarwanda wapagawa wa haha. Tuandike maoni yako hapo chini katika comment section. Mimi naitwa Abdul Karim kutokea hapa Kasali TV. Hakikisha unasubscribe kupata taarifa nyingi zaidi na kubonyeza alama ya kengele. Bye bye.